llega Pablo. No puedo musicar mi es que el pasa, no quisieron a ninguno. Julián vio allí. Julián vio allí. Soy de macho. Julián vio allí. ¿Qué fue yo? Julián vio allí. Zero seven. Hello, pasta. Guaya, todos van a pasar. Aleluya, Mwenyezi Mungu abariki huyu mtoto wetu. Mwanangu tati utabarikiwa na utakuwa mzuri sana. Mungu akubariki. Mungu akutende. Tende mengi. Mungu atakutenda mengi mwana wa Mungu. Mungu atakutenda mengi. Tulia tu mwanangu. Tulia tu mwanangu. Roho yako kwa roho ingine safi. Roho yako inakuwa roho safi. Roho yako inakuwa mwanangu msaidie maji. Msaidie mwanangu ulinipiga simu nikuje nisaidie mwanao ama rafiki yako. Juu ya nasikia ni mgonjwa sana, mgonjwa sijui nini yafanyika. Sasa labda unaweza niambia ni nini ninamfanyia, kwanza mimi mvivu. Kisha ningeanza kukwambia kwamba mimi siwezi jua labda ninamfanyia. Sasa ngoja, so mgonjwa, hebu tuambie nini yako. Nini nakufanya? Pole. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu. Tulia. Tuambie nini ilifu nini ugonjwa ilianza lini? Tuambie ugonjwa ilianza lini? Nilikuwa nimeenda huko China.